Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu kwa media kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastamba mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako bora register Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vile vile unaweza kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea ku make headline kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Harmonize kujibu hiki ambacho alizungumza bwana mkubwa Babalevo kusema ya kwamba hata kuwa tayari kuwa na urafiki na mtu yoyote yule ambaye atakayemsema vibaya Diamond Platnumz kwa sababu yeye anapata mamilioni kupitia Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama atakuwa karibu na yule ambaye anamsema vibaya bwana mkubwa Diamond Platnumz, basi itakuwa kama vile usnitch na unafiki hivi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hata kubali kuona ya kwamba Diamond Platnumz anasema vibaya na mtu yoyote yule, kitu ambacho ni cha kushangaza sana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza caption hiyo, nitakusogezea hapo mbele kidogo maelezo zaidi ambayo alizungumza bwana mkubwa Babalevo. Lakini sasa hivi nataka nikwambie tu, baada ya ndugu yetu Harmonize kujibu hiki ambacho alizungumza bwana mkubwa Babalevo kusema kwamba hata msemesha tena bwana mkubwa Harmonize, na hii ni kutokana na kuonekana kwamba kama vile anafanya usnitch hivi anapokuwa karibu na bwana mkubwa Harmonize. Fahamike kwamba ndugu yetu Babalevo na Harmonize wamekuwa ni watu ambao wana ukaribu hivi, na tumeona kwamba Diamond Platnumz na Harmonize wamekuwa ni watu wana uadui mkubwa sana. Kwa hiyo mashabiki wamezungumza kusema kwamba kwa nini Babalevo amekuwa ni mtu ambaye anaonesha ukaribu mkubwa sana na Harmonize, wakati Harmonize ni adui mkubwa sana wa Diamond Platnumz tokea ameondoka pale Wasafi. Iko ndicho ambacho kimepelekea au kusababisha bwana mkubwa Babalevo kuandika bonge moja la caption juu ya ndugu yetu Harmonize. Baada ya Harmonize kupata hiyo caption, amemjibu kwa kuachia naye caption kusema kwamba ni kweli kuna ambacho anakizungumza, lakini mimi sijai kuwa na mazungumzo na wewe, na sasa hivi niko busy sana na mpenzi wangu mpya ambaye akionyesha pale chini Porsche, ambaye ndo mpenzi wake wa hivi sasa, ambaye anatrend naye kwenye mitandao ya kijamii, ambaye ilipotoa na kuelezwa kwamba kama vile amempokonya DJ wake DJ7. Lakini vivyo hivyo ameendelea kuandika kwamba mimi nina marafiki wengi sana ambao wanaamini kupitia pesa nilizokuwa nazo. Kwa hiyo hata wewe usipokuwa moja ya marafiki zangu, hata usiponisemesha mimi, anishtui chochote kile, mradi tu naamini kwamba mwaka 2024 nimeuanza vizuri, na baadhi ya mashabiki zangu nawaomba mkae tayari kwa ajili ya ujio wa albamu yangu ambayo inakuja hivi karibuni, ukiachana na ile ambayo niliachia mwaka 2024 inayoitwa Visit Bongo. Kwa hiyo sasa hivi tuko busy bwana na mapenzi mapya, wala hatuwezi kusikiliza chawa au kunguni anazungumza nini kwa hivi sasa. Kwa hiyo kama umeamua kuwa mmoja wa watu maadui zangu, just live on, na nitaishi maisha yangu kama nilivyozaliwa. Kwa hiyo siwezi kuishi maisha ya kumtazama nani amezungumza nini, mimi naishi maisha ambayo mimi nimezungumza nini. Kwa hiyo live on, fanya mambo yako. Haya ni maneno ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize baada ya ndugu yetu Babalevo kuzungumza kauli hiyo kusema kwamba hataweza kuwa karibu na bwana mkubwa Harmonize kutokana na mashabiki wanaosema ya kwamba kama vile unafiki hivi ambao anaofanya Babalevo, kwa sababu anakuwa na urafiki na mtu ambaye ana uadui na bosi wake ambaye anamfanya aishi mjini. Na ni kweli Babalevo amethibitisha kusema kwamba Diamond na mwanampa mamilioni ya hela bwana ndio ambaye anamfanya aishi mjini, anamsomesha watoto zake, amemjengea nyumba. Kwa hiyo iweje amsaliti kiasi rasala hivi? Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kumake headline sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Labda tu nikusogezee tu wembe radio yetu wa Bio Media kwa faida yako hii caption ambayo ameiandika bwana mkubwa Babalevo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story. Amesema ya kwamba mimi napata mamilioni ya pesa kupitia Diamond Platnumz, hivyo siwezi kukubali mtu yoyote yule anayemshambulia, anayemtukana au anayemsema vibaya akaja kuwa rafiki yangu. Hata Diamond naye atashangaa sana kuniona mimi na kuwa na urafiki na mtu ambaye ana uadui naye. Kwa sasa mimi sitaki Harmonize ansemeshe tena, kwa sababu nikiongea naye naonekana kama nataka nifanye naye usaliti kwa ndugu yangu Diamond Platnumz ambaye anafanya mimi naishi hapa mjini. Na kama Harmonize ataongea neno lolote baya kwa Diamond Platnumz, basi itakuwa mwanzo na mwisho wa mimi na yeye kuongea naye, na nitaendelea kumnyamazia na nitamjibisha vibaya sana kwa kile ambacho atazungumza kuhusu Diamond Platnumz. Niko tayari kumfanya lolote lile ili aache kumuongelea vibaya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe Harmonize, kama unatamani kuzungumza neno baya lolote kwa Diamond Platnumz, naomba uache mara moja, kwa sababu mimi sitakuunga mkono, na kwanza kuanzia hivi sasa sitaki kuzungumza na wewe kitu chochote. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Babalevo. Ndipo hapo ambapo ndugu yetu Harmonize akaamua ajibu kama ambavyo hapo nime
kusogezea mpenzi faraji wetu wa Biomedia kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii juu ya ndugu yetu Harmonize na Babalevo baada ya kuachia hiyo caption. Fahamike kwamba kumekuwa na rumors kwenye mtandao wa kijamii zikisema ya kwamba Diamondplatnumz kama vile anamfungia vio hivi ndugu yetu Babalevo hivi sasa, na ndipo hapo ambapo ndugu yetu Babalevo alipata shavu la kwenda huko China akiwa na bwana mkubwa Mwijaku wakiwa wamepata shavu kutoka Silent Ocean. Lakini kachana na hilo, tunaona kwamba ndugu yetu Babalevo na Mwijaku pia wamepata deal ya kuwa wasemaji wa timu za taifa, yani washereheshaji wa timu za taifa, au unaweza kusema mobilizer au watu wa hamasishaji ambao wanahamasisha timu ili iweze kupata ushindi. Kwa hiyo kama vile Diamondplatnumz amemfungia vio, ndio hapo ambapo bwana mkubwa Babalevo amekuwa ni mtu ambaye anazungumza zungumza tu kwa mtandao wa kijamii, huenda ikawa labda Diamondplatnumz kama vile atazungumza lolote lile kwa bwana mkubwa Babalevo. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, kila mtu anazungumza venye ambavyo anafahamu, lakini yote kwa yote ndugu yetu Babalevo hicho ndicho ambacho amezungumza kwa bwana mkubwa Harmonize kusema ya kwamba hata msemesha endapo kama atamzungumzia vibaya Diamondplatnumz. Wempe faraja tu Baba Media, nadhani ya kwamba hicho ambacho amezungumza ndugu yetu Babalevo nadhani ya kwamba kitamrudisha tena kuwa karibu na Diamondplatnumz kama mwanzo, kwa mujibu wa maelezo ambayo yanaenea kwa mtandao wa kijamii ya kwamba Diamondplatnumz amemfungia vio ndugu yetu bwana mkubwa Babalevo. Na itakuwaje kwa bwana mkubwa Harmonize? Je, anaweza akawa kimya kama anavyotaka Babalevo ya kwamba wasizungumze? Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, ili uweze kupata notification, kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wetu wa Biomedia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Ivoyani.